Moja kwa moja kutoka studio zetu, hujambo na karibu. Mbunge wa bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki ambaye pia ni kifunga mimba wa kinara wa Azimio Moja wa Kenya Raila Odinga, ambaye ni Winnie Odinga, amekuwa kitrendi kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuonekana hadharani na mpenzi wake mpya wakiwa wamevaa nadhifu nguo zinazofanana. Binti huyo ambaye yaonekana ndiye atakayemrithi baba yake mzazi Raila Odinga kwenye tasnia ya siasa hapa nchini pindi tu atakapostaafu kutoka kwa ulingo wa siasa, walimtafuta fundi aliyeshona suti za grey zikiwa zimenyooka kweli kweli, kilichowafanya Wakenya wengi kuanza kudakia kwamba hii imeenda. Unaviona mtazamaji, Winnie Odinga alipigwa picha hizi kipindi alipokuwa namnyoshia ukosi wa shati pamoja na tai mtangazaji huyo wa redio wa Media House. MC Japhe, ambaye jina lake halisi ni Kipkoech Japhet Ng'eno, ndiye aliyeweza kutundika picha hizi kwenye mtandao ya kijamii wa Instagram wakiwa wanajiburudisha naye Winnie Odinga, picha ambazo zimeweza kusambaa zaidi kwa mitandao ya kijamii, ambapo mashabiki zake Japhe wameanza kutania huenda kunalo jambo linalozidi kupikwa jikoni, ikizingatiwa kwamba mheshimiwa Winnie Odinga bado hana mchumba ambaye ameweza kujitokeza na kuweza kumvisha pete ya uchumba. Picha hizi ziliweza kupigwa katika afisi za stesheni ya Standard Media Group, ambapo Winnie Odinga alikuwa ameelekea kwenye mahojiano na kituo kimoja cha kampuni hiyo ya Standard Media Group. Kipindi alipotundika picha hizo, bwana Japhe kwenye caption yake aliyoiandika upande wa Instagram, Japhe aliweza kuandika hivi: Congratulations Winnie Odinga, kumbe she is simple and humble like this. Japhe aliweza kuhoji. Wakenya wengi wameweza kujitokeza na kuweza kutoa maoni yao kama yafuatavyo kuhusiana na picha hizi ambazo MC Japhe pamoja na Winnie Odinga walionekana wakiwa wananyooshana tai ya nguo. Kuna mtu mmoja ambaye anaitwa Lema Sosato Emmanuel aliweza kusema, na mumeanza matching suits, hii imeenda. Mchekeshaji ambaye anaitwa Professor aliweza kusema hivi, hii imeenda kabisa. Mtangazaji wa kituo cha Chamgel FM, ambacho ni kituo kinachomilikiwa na kampuni ya Royal Media Services, anayeitwa Chebalongisa Towet aliweza kusema hivi, hadi mumeanza kuvaa matching outfits. CTNA Weldon, ambaye pia ni mtangazaji kwenye kituo hicho hicho cha Chamgei FM, aliweza kusema the state house wedding is shaping up gradually. Je, mtazamaji wa kituo hichi, wewe unayo maoni ipi kuhusiana na picha hizi ambazo zimeweza kujitokeza, ambazo zinazidi kusambaa kwa kasi zaidi kwenye mitandao ya kijamii? Sema nasi kupitia kwa kitengo cha comment section ili tuweze kupata maoni yako, na kile ambacho tunakuomba, tafadhali usikose kusubscribe. Jina langu nafahamika kama Ezra wa Sam TV. Kutoka kituo chetu tunawaambia hivi, hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa.